julahuva ushababi wa inti yatu wajue wa kina falki njema harma ya misomo na wakati wafanya imitihani ya baki wamwenda harma zi universite wajue inamna na zuala zmwani wende wasome ya swababisha lishama la itoma ya maudu wahudumu inirongolao Salon de l'Education Komorieni harima ishisiwa shanzuani. Ini barnamaji kawu ifanshidziha ya moroni tarehintrari ya umwezi wa utu na uyo ikaipwangwa na ushangiriwa nena itomaya ya maudu. Ibarnamaji ini iregezewa tena hununzuani itarehisaba ya umwezi wa septambru unu ilise ya mtsamdu dialahiki wana wanzuani wala wahari mazinta nansa zeishisiwa waja watanganyiha waonana wajiliana wapara ushabaha wajau wahudzisa za walazimu. Huja wavirlie izistande zambal nambal huona ya mavamana wadise masuala wavole majawabu wajue ina mnalazimuani wakena falki zei misumo yao na hikawa maliza au waweilua mbaka wapare bahati wa maliza misomo be wajue za walazimu wazidungi. Utukufu wangina umuhafidhu eshisiwa shanzuani Dr. Zaidu Yusuf ubalozi wa inti ya Faransa huno Komor na mavama nambal nambal warenge fuvu hahuja wa enshi isalon ibarnama jinjemaini iva ushabaha uwana wakavani waonu wadisa na wao wapara faida na masuala mengi wapara majawabu yao. Pataru watana ndoshu jipresanti kwa mnero ilhaji alihaturi silawa sembe wa nshwa luba nsijipara hana ilisi ya mtamtu riruwa hunu shu mbali nchungu ufuli nchungu kwa mtisha hunu jatu hunu shchungu hali sapose ha mti ngalia shchungu. Après, si on trouve un bayo, tacana swan, sparnan trouve un bazo, tacana zo, sparnou yengi. Haro jou, sans bien tu m'en yam. Madame Yam. Angoufou. Samba donan yangu, amba o, wantin hang. Owa local primaire. Amba kwasi dekoranje na msomo me msomo tsendata sukutso busa ka utoka halim amba kwa ntwa senda amba soma amba kwasi parhasi be kulantwa ngenda na ubusa urdale sukusula amba vuka fumoraru na fumanne edangu tshona nambe watituang ula wana zintongo za ile vavani vantongo nyingi zimvinganiwo wani wana zoni zimhusu ni wani wana zoni. Ahoju usifikiruka zoazona vani usifikiruka mbanti wawe wame ngoni mauwa na utoshinda ufikiri entongo haruma zinosoma vani nesifikir nekati lungu ushtongo na mbilosu apretisi lefoli sifikir amba utoshinda nike mingoni na watu wako. Now send our some in the whole scene of Fassi. The fatherly fungin of Fussi. Nam Omno Hiroa Daniel Saidomar Slawa Harmai Communia Sima Mujabunguin. Daniel Leo Jarmai Journey Nidio Lissiansangu. Tongontini de Wairenga, Waiwona, Lombane, Ujivia, Wiparia. Mingonmo is in Trongo Zilambana, Tizuono, Zinzivia. Zahandrani mengon mas tido amitu ala tide mnyawe bensielo amba rawengi lo amba karaparo jata raona ntongo rezin leo nalori jarzono hafaida e misomo yatu nermio mwezingo amba tona nyingra nazin afo ripara na idenyengi harmo amesha yatu ya leo na yameso ili amba ya torvingi ya mavuna mema vo ntongo zilo amba tojoa zir saidie harmo misomo yatu atati mpaka mbaya ikambar na baki au karsina
aurisoma letranger karasoma bede vavo komorvani zuani nertoshindar pare faida nyengi harma meshatu insha Allah avorisim himidia wantu ikamba dwa organize ntongweni taleo raja tarajipara na waovani banviza wananya wanazoni kawapare bahati waja wawewe tawe uja chindi watuambia wanyawe namba kawapare bahati ni waja waishi ntongweni ewa nchongi yangu ni wasaidia uyo deini tisikitiha mwashteku haivuelo amba na karapara na vanu wao na naja uzwe kamba sirzono mana itojwe kamba kuzvenza abe wa jama zao kakiri au nafasi zao kaza shindra za warendani za wasaidia be ha maelejeo mengi na tovenza nikaono fete wa shindu angalia mnyawelo amba na wakaribu na yailo amba wayaka jale ovan wamdisa za jiri huno ashindre awave maelezo zaidi na hika wavenzo watojua wapare na zao zozika amba wasideri espereo amba rtozi parana zao konserna ya ntongo ni arvele ya vandeo. Mwana usenda wasome enzi uhu nsi nafasi tafadhali ufunge nafusi udingishie misomo wana usenda wasome mwenze oho uti nafasi tafadhali ufunge nafusi udingishie misomo basi ingalia wakilia mbeli waso basi ngalia waukilia mbeli mwana so wao parekea tu mwana usinda wasome wahujaya wananza nawe ulegeye uje uwale tafadhali usijingange wajiganga wamenya misomo tafadhali ukaze msomo. Salamu alaikum mwami tijavani anzima la responsabilite ebisi ya domoni mwami de esije walisodomoni babote uzonimisho wana walisodomoni na wajivani wajaki ya mtivite ni wajar mkori ya pasi nivani babo zaugana babo wanamishi de watojo mana wawo sasi mwone aktivite soru waona haruma istifera wantu haruma istifera aktivite mwone waona kilato watojo na mwone mana wasi wabingi na akriyansa le wavale mpona wantu kamu waiwa oriante wekuse kichongo zao hapo hapo kumona mwone kichongo za mzuri na wanata wa shivyo aswa mana klama na kumona shivyo kwa gumande kichongo za mzuri hapo lihani ushurwa njema na bahati mfuzio mwema na falki njema za wana watu ile iketoma ya leo na meso wajue wende wasome walio ndani na walio mwenze wajuezi walindao hautaha wake na misomo na natija zitu wavingia umarunda leo na imeso.